Sisi hatuna mambo mengi, yetu ni kusaidia Mheshimiwa Rais kwa mambo ya kuendesha Kenya na sana sana mambo ya ukulima. Na vile tumesema mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, tunaendelea kuendeleza. Na tunauliza viongozi wetu, tafadhali tunaomba nyinyi viongozi wetu kwa heshima, tusiweke siasa kwa mambo ya kilimo. Hii mambo ya kilimo tuachie wakulima. Serikali iendelee kusaidia wakulima wa chai, wa kahawa, wa maziwa, wa makadamia, wa avocado, wa miraa, wa muguka, wa viazi, wa carrots, wakulima wote wa Jamhuri ya Kenya.